Na mtazamaji, tunazidi kusonga mbele uzuri katika mfululizo wa vipindi vya Makambi mtaa wa Mkolani, na leo ikiwa ni siku ya tatu tangu kuanza kwa Makambi haya 2022, na watu mbalimbali wanaendelea kubarikiwa kupitia vipindi mbalimbali, mafundisho makuu, somo la uongozi na masomo mengine, vikiwemo vipindi vya mgawanyiko wa madarasa ya kujifunza ndoa changa, ndoa kongwe pamoja na vijana. Na nitapata nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamejifunza katika madarasa hayo. Mimi naitwa Gideon Mtani, endelea kuwa pamoja na mimi. Asante. Mimi naitwa Joseph Ngoya, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nyamazobe. Ni miongoni mwa makanisa ya mtaa wa Mkolani ambao makambi yanafanyika. Makambi haya leo ni siku ya tatu. Umebarikiwa na makambi haya kwa namna gani? Makambi haya yamekuwa ni ya pekee sana binafsi kwangu na fikiri kwa wengine hapo, kwa sababu yamekuwa na vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitukusogeza karibu na msalaba wa Yesu. Na vipindi vya mafundisho makuu, vipindi vya idara, mahubiri pamoja na mgawanyiko wa madarasa na vipindi vingine mbalimbali, hasa vya watoto kule pia na wenyewe wanabarikiwa kwa namna pekee. Kwenye mgawanyiko wa madarasa, ulikuwa darasa gani, umejifunza nini kwa siku ya leo? Mimi nilikuwa kwenye darasa la ndoa changa. Nilijifunza mambo mengi mengi sana ikihusu sana ukuaji wa ndoa. Kuna wakati mnapitia changamoto ngumu, isiwe sababu ya kuachana, lakini ni sababu ya kuwakomaza katika mahusiano. Manake unafahamu, si sababu tunapofunga ndoa hakuna kuachana mpaka kifo kiwatenganishe. Kwa hiyo sasa ile magumu tunayopitia wakati mwingine ndio wanafanya wakati mwingine unaweza waweza wakaachana. Wakiachana unakuta sasa watoto wanakuwa ni wa familia moja, ni wa upande wa mama au upande wa baba, itegemea itakavyokuwa. Imekuwa wakati ambao mpasuo wa ndoa kwao umekuaje. Kwa katika hali kama ile inachangia sana kuleta shida katika malezi ya watoto, na wakati mwingine kumfanya mwingine kushindwa kurudi hasa kwenye mahusiano hata kama anaenda kuungana na ndoa nyingine mpya. Kwa hiyo tukafundishwa kwamba yale changamoto tunazozipitia zisitufanye kwamba hiyo ni sababu ya kuachana. Tunapitia tofauti zetu, tukae chini tuyajenge, yajengeke, basi maisha yaendelee. Naam. Sawa. Kwa mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa, unapenda kumpatia ushauri gani kupitia darasa hilo la ndoa changa? Namshauri ya kwamba kama anapitia changamoto za ndoa asikate tamaa, maana yake ndio maisha tunayopitia. Shetani naye yupo na ndiye anasababisha kuwa na mafarakano. Basi kama ana changamoto amuombe Mungu asije kaingia kwazo, na hata kama ikitokea kapitia kwazo, basi isimfanye sababu ya kujitenga au isikamfanya kumtoa kwenye mikononi mwa Mungu. Ndani ya makambi haya kumekuwa na mgawanyiko wa madarasa ya ndoa changa, vijana na ndoa kongwe. Ulikuwa darasa gani miongoni mwa hayo? Mimi nimekuwa nikizunguka katika madarasa yote na nikisikiliza na nakuangalia utulivu ukoje, kwa sababu mkoa wa mawasiliano hapaswi kukaa sehemu moja. Inapaswa akae aangalie watu wake wamekaaje, usikivu ukoje. Mawasiliano sio kukaa kwenye mitambo tu. Mawasiliano ni kukagua maeneo yote, watu wanasikia kwa uzuri au bora tu watu wamekaa wanapiga story. Lakini kambi hili naona watu wamekaa wametulia na wanasikiliza mafundisho, kila kikosi na mafundisho yao na wakufunzi wao, kwa kweli wako vizuri. Mzunguko wako wote wa madarasa yote kutoka mkoa wa mawasiliano, kipi ambacho umeokota katika madarasa hayo? Moja kwa moja nitaenda katika darasa ambalo nilikaa kwa muda mrefu kidogo, ni darasa la ndoa kongwe. Pale nilifika nikakutana na vitu vingi. Kimoja wapo ni namna gani watu wameishi kwa muda mrefu, inafika sehemu inaonekana kama wamechokana, lakini uhalisia kwenye ndoa kongwe mambo mengi wanajifunza. Yani ile hali ya ndoa inarudi katika ile hali ya ujana sasa, na watu wanajifunza mambo na ndoa zinaimarika kupitia mafundisho wanaofundishwa, kwa sababu wakufunzi wanashauri muda huo sasa unapoenda ndio muda unaotakiwa wanandoa wazidi kupendana zaidi na zaidi, tofauti na awali walivyokuwa. Ndio. Sasa unamshauri nini mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa, ni katika makambi haya, nini ambacho unapenda kumshauri ambacho amekikosa, pengine akikisikia kesho haje katika makambi?
Kwa kweli ninachomshauri ndugu mtazamaji unayenitazama kwa muda huu, ninaomba Roho wa Mungu akuvuvie ufike katika mkutano huo, kwani ni siku sita na leo ni siku ya tatu. Kwa hiyo muda bado tunao mrefu, kwa hiyo fika ujifunze namna ya kuishi na familia yako, namna gani watoto wanajifunza, namna gani watu wanaishi na wake zao bila kuwa na shida yoyote. Kwa hiyo ukifika katika kambi hili utajifunza vitu vingi na imani utabarikiwa, na hautatamani tena kukaa nyumbani, kwa sababu kukaa nyumbani huwezi ukaelewa chochote, lakini ukifika mambo mengi utajifunza kwa kweli, na utabarikiwa sana kutokana na kambi la Mkolani. Katika darasa vijana nimejifunza kuchagua mwenza ni yupi sahihi atakaye kufaa katika maisha yako. Na ambaye si sahihi utamjuaje, na ambaye ni sahihi utamjuaje? Kuna vigezo ambavyo tumefundishwa, mtu sahihi anakuaje na mtu ambaye si sahihi unamjua katika maisha yako. Sababu tuanze, mtu ambaye yuko sahihi unamjuaje kama wewe? Mtu anayekuwa sahihi kwanza, ambaye anaweza akakufaa katika maisha yako, kigezo cha kwanza utamjua akili yake kwanza, akili yake yukoje, kama atakuwa amekuwa kiakili au la. Mtu mwenye akili timamu tunamwangalia kama ana akili, matendo yake, tabia yake, na pia mwenendo wake wa kidini, kilo na kimwili. Kwa hivyo ndio tunapoangalia katika ambao utampata mtu sahihi katika maisha yako. Ambaye sio sahihi utamjuaje? Pili, mtazamaji ajue kwamba mtu ambaye ni sahihi ni huyu na sio sahihi ni huyu. Uze kidogo. Mtu ambaye sio sahihi utamjua kwa matendo yafuatayo. Kwanza, sio mcha Mungu. Pili, njia zake utakuta ni mbaya, atakuwa anakushauri mambo mabaya. Kwa hiyo ukimwona mtu ana namna hiyo ambaye anakutoa katika mwenendo wa kidini na kupeleka katika njia ambazo sio sahihi, utajua huyo mtu hakufai katika maisha yako. Kwa hivyo unatakiwa kumtafuta yule, kuangalia zile njia ambazo mtu ana ambazo mtu anatakiwa kuzifuata katika maisha yake. Sawa, namshauri ni mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi hapo kupitia darasa hilo la vijana, ili na yeye kesho kama akipata nafasi naye haje kwenye darasa hilo kesho. Napenda kuwashauri vijana wenzangu ambao wana umri kama wangu au wanaonizidi, wachague watu sahihi katika maisha yao watakao wafaa katika ndoa zao. Waangalie tabia na mienendo na yule mtu ambaye ni mcha Mungu katika maisha yake. Kwa majina anaitwa Yunisi Nkwabi, ni mshiriki wa kanisa la Nyamazobe, ni mwimbaji wa kwaya ya kanisa la Nyamazobe. Sauti ya ngapi? Sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu kidogo. Sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu kidogo, imba ya tatu, imbo wote. Hapa sasa. Wote sauti ya tatu. Wewe sema imba ya kwanza, ya pili na ya tatu. Imbe basi ya tatu. Paka nitolee kisa sasa. Sifu Mungu. Sifu Mungu wa neema. Sifu Mungu wa neema. Sawa, hiyo ni ya tatu au ya kwanza? Niliyoimba ya kwanza, niliyoimba mara ya kwanza ilikuwa ni ya kwanza. Niliyoimba ya pili ni ya kwanza, ya tatu ya kike. Sawa, Makambi mwaka huo unazungumziaje? Tunamshukuru Mungu kwanza ametulinda kwa muda wa mwaka mzima. Na tuko hapa kwenye Makambi, tunafurahia Makambi. Kwa kweli Makambi ya mwaka huu ni Makambi ya pekee sana ambayo hayajawahi tokea. Kwanza tunabarikiwa na wahubiri walioko sehemu hii. Tunapata neno ambalo linatulisha kiroho. Lakini pia katika kambi hili tumekuwa na chakula cha pamoja, yani makanisa manne tunajumuika kushiriki chakula pamoja. Kwa hiyo ni kambi la kipekee ambalo halijawahi tokea katika mtaa wetu. Upekee wake mkubwa, mbali na mambo ya chakula, upekee wake mkubwa ni nini hasa? Upekee wake mkubwa ni masomo ambayo yamekuwa yakitolewa hapa na wachungaji mbalimbali, yakiwepo masomo ya elimu, masomo ya mafundisho makuu na masomo mengine. Kama kwenye mgawanyiko wa madarasa, kuna madarasa aina mbalimbali, kuna darasa la vijana, darasa la ndoa kongwe na ndoa changa, na madarasa ya watoto pia. Ndani ya madarasa hayo umejifunza nini sasa? Tujuze kwa uchache. Mara nyingi nimekuwa nikihudumu kwa watoto, kwa hiyo nimejifunza mbaraka kwa watoto.
tunajifunza nyimbo na watumishi walioko kwa watoto wanatuhudumia vyema. Yes. Sawa. So, unapenda kumwambia nini mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi kuhusiana makambi haya ili kesho naye akipata nafasi hata asubuhi, mchana, jioni kwa muda wake haja atazame mibaraka ambayo inaendelea? Msikilizaji na mtazamaji anayetutazama wakati huu, napenda tu kumwalika aje ashiriki na yeye mbaraka ulioko hapa. Akija hapa atabarikiwa zaidi. Asante sana. Mungu akubariki. Amina. Na mtazamaji, nyuma yangu ni kambi la watoto kama ilivyo kwamba kuna makambi ya watoto na makambi ya watu wazima. Baada ya kuzungumza na watu wazima katika kambi la watu wazima, nimepata nafasi ya kutembelea kambi la watoto na watoto wakiwa wanaendelea na huduma zao huku, michezo ya watoto, na hiyo ni miongoni mwa mibaraka ambayo iko katika kambi hili la Mkolani mwaka 2022 kwa mwaka huu, ambapo watoto wanazidi kubarikiwa pamoja na watu wazima. Mimi naitwa Gideon Mtani, asante sana kwa kuwa nami kupitia makambi haya ya Mkolani 2022, ambapo kauli mbiu inasema nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Kufikia hapa sina la ziada, niseme asante, kwa heri kwa sasa.